Nilikuja nyumba sijalipa miaka lakini nimekuza nataka kukumbuka nilikuja na gari ya matanga sasa hakuna mtu akufi hakuna mtu akufa nikikumbuka mama aliniambia aje atatumia 1,300 kila mwezi na pesa hakuna kazi nene nafukuzwa bibi pia nilioa ameniacha juu ya njaa amelala njaa siku ani adekaba aguli akaenda mimi nimetoka kazi napata kuna mtu alafu mimi niko na kama nenda kujinyonga yasoche hii nenda kujinyonga hii najinyonga mbwa najinyonga lazima nijinyonge najinyonga yani mimi nitasiki Kumalizia basi nilio. Kuja. Kumalizia wewe. Kuja.